Hapa tunaona tuko na wageni, tuko na mbunge wa eneo hili, tuko na MCA, tuko na wageni mbalimbali kutoka mahali tofauti tofauti katika kaunti ya Taita Taveta. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, mjisikie kwa tuko pamoja. Hii ni mila iliyobaki katika Afrika nzima, ni mila, ni tamaduni kubwa sana ambayo wengi wameisahau, lakini sisi bado sisi tunadumisha. Si kwamba mtaambiwa, mtajionea kwa macho. Safi kabisa. Ya kama amefurahi mpaka yani yamekinai.
kama haupo hapa show yako utaacha na gari lakini shughuli inabidi kutoka mbele shughuli inabidi kutoka mbele mama na wanaingia moranda wanadai hata wabunge wanaingia wageni wa heshima wanaingia kanisa eta mashariki wote wanapeleka na moranda wetu yeah mama shughuli inaoga hakutendi bwana. Yes, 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 yes. Namba ni kama kawaida. Hey, namba mda nyama iko mingi mkakula tu hapa mtashiba. Hey, leo ni siku ya kula na kunywa. Yo no me voy a venir a mi hijo, yo no me voy a venir a mi hijo, yo no me voy a venir a mi hijo.